Na unwani tuliokuwa tunakwenda nayo Tanga ilikuwa ni uongo katika kitabu cha Barzanji. Kwa hivyo tukubaliane kabisa, tunazungumzia Barzanji ni muongo au tunazungumzia uongo uliomo katika kitabu chake. Tusipofahamiana hapa, kwa sababu sisi akili zetu mara 10 zinazunguka sana, basi tutakuwa hatufiki katika tunayokusudia. Toa ya pili ambayo napenda nizungumze. Hamuwezi kusema Sheikh Muhammad Bachu amemuita Al-Barzanji mrongo. Kama wataka sisi tukusikilize clip sasa hivi. Atathibitisha uongo wake. Min fadlik, una nini Sheikh? La, waste time habibi, Waislamu wanatuangalia mbinguni. Sisi tuko hapa kwa ajili ya shughuli hii. Uwezi ukasema tutataka mnatasha uanze. Si mrongo. Labda kama wataka tukusikilize. Atathibitisha uongo wake. Kwa hivyo ni mrongo. Atathibitisha. Oh, kwa hivyo ni mrongo. Aliozungumza ni urongo, atathibitisha. Sawa. Hatutaki kuizungumza kile kisichotakiwa kuzungumzwa. Tukalazimishana Barzanji, yani Jaafar Barzanji ni muongo ndo mada. Hilo likija kati na kati ya mada kwa mujibu wa vielelezo kitu mbali, tutakuwa tunafanya tahdidi kwenye hili. Kwenye hili hapa kuna uongo. Anasema wanatakat bihamlihi kullu dabatin li quraish bi fisahil alsun alarabia. Hii kuna wanyama walizungumza kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha fasaha ya Kiarabu, mpaka akafika kusema tena watabasharatu huhushul mashariqi wal magharibi wa dawabuha al bahariya. Maskin, juhudi kubwa ikafanyika kupeleka bishara kwamba mimba ya Mtume imeingia samaki nao baharini, sijui nani, paka, mbuzi, nani, wakapeana habari wote. Waislamu tuna haja ya kuhakikishiwa haya maneno. Hii haya maneno ya kweli haya? Haya maneno kweli, haya maneno yamethibiti kweli katika vitabu vyetu haya? Naregesha tena huko huko bila kuzungumza maneno mingi kwa sharia mlizozipanga. Akieleza kitu akisema ni uongo, hiyo uongo ni neno lake yeye, si neno la mwanachuoni. Akitoa nukta wanatakat bihamlihi aseme wanazuoni hii wamesema hivi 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 hivi, ni uongo. Kwa hivyo nithibitishie kwa wanazuoni kuwa ni ukweli. Tumefahamiana jamaa? Kwa hivyo inshallah na kuregeshea wewe leo hakuna ujanja hapa. Mwenye Majalatul Manar Muhammad Rashid Ridha juzuu ya 8 ukurasa nambari 869 anasema hivi, nakupa aya kisha nakurudishia maiki, uwezi kukimbia. Innal athara alladhi yadhkurunahu fi nutqi dawabi wal wuhushi ليلة حمله صلى الله عليه وسلم قد أخذه واضع قصص المولد. حقيقة أثري ambayo wanaitaja wewe waijua, unakwepa tu lakini waijua vizuri, waijua kabisa athari hiyo inayozungumzia kuhusiana na kutamka wanyama na hata hawa wadudu usiku wa kuingia mimba ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hiyo wameichukua wale waekaji na wazungumzaji wa visa vya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qasas al-maulid, visa vya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min riwayati Abi Nuaim, kutoka katika riwaya Abu Nuaim. Waijua ndugu yangu, waijua vizuri. Mimi ndo nataka nitajie, sema kwa uwanja bana. Hiyo hadithi iko. Sasa wa huwa munkaru jida. Huyu bwana anasema hadithi ni munkar na auradahu Suyuti fil khasa'is. Suyuti kileta katika khasa'is. Huna khasa'is nitakupa. Sharti nataka uitaje wewe na ustashhid kwa hilo jambo. Mimi nasema maneno haya hayapo, si ya kweli. Fursa iko wazi ndugu yangu. Hebu yalete ni yaone. Enda kwake tena. Mimi sijakataa kwa ni munkar. Tena nasema kwa kinywa kipana ni munkar. Sawa? Ni itifaki ya wanazuoni gani wa mustalahi alhadithi ambao kwamba wamesema, sikiza vizuri, itifaki ya wanazuoni wa mustalahi alhadithi ambao wamesema hadithi ikiwa ni munkar, sawa, ambao kama ni katika aksami vigawanyo vya hadithi dhaifu, ambao si maudhui, achana na maudhui, hizo zingine, ni mwanachuoni gani amesema hadithi hizi anayetumia anaeleta huitwa ni muongo? Altakana athibitisha Sheikh Said
athibitishe kwamba yale maneno ya kunyama hajathibitisha bado tunataka yeye ndio kisha tuachie wao wenyewe wazungumze tusingilie kati sisi waache wao wenyewe wazungumze Saidi mimi namregesha Sheikh Saidi mregeshe namregesha Sheikh Saidi azungumze lakini ikirudi huku hilijibu jibiwe tukijibiwa akijibiwa mwakilishi wangu yeye atajibu Sheikh Muhammad anasema munkar hataki kuangalia sasa munkar umetanguliza wewe mwenyewe huko umefahamiana sio kwa hivyo hilo tembo la takhriji limeisha yeye ashasema munkar mimi nimemjengia swali wajua kwa sababu gani nimemjengia swali maana Said naona nitapata kazi kuangalia wewe mzee manake natangia sana wewe insha Allah wallahi nitaka mzee wangu fahamu hili hili na kwa sababu hiyo mimi nikamjengia swali nikamwambia niambie ni itifaki gani ya wanazuoni wa mustalah alhadith ambao kwamba wamesema mtu akileta katika kitabu chake akipokea riwaya ambao kwamba ile hadithi ile ni munkar mtu ule huitwa muongo inawezekana kwa tunapigishana kelele hapa amesema hadithi munkar nishasema hadithi munkar hebu sasa nitajie masharti ya wanavyoni hii munkar itaingia katika masharti ya wanavyoni kufanywa kazi au kuaminiwa pengine haimo tunapotezeana muda kwa hivyo mwenyekiti wangu mambo mawili jambo la kwanza antajie sanad ya riwaya hiyo alitaja Abu Nuaim rahimahullahu ta'ala jambo la pili anitajie masharti walioyataja wanaovioni ya kufanywa kazi hadithi iliyokuwa dhaifu tatu hizo namgeia inshallah angalia sasa jibu lile swali ambalo kwamba umeuliza nishakusikia atajibu wakati akijibiwa waache wazungumzaji wazungumze tusingilie katikati Sheikh Abu Ahmed huruki leo nakwambia haruki leo tabia hizo tushalizoea habukwepi swali mpaka mrudishie uwezi kumsaidia usasaidi simsaidii waache angelikuwa Jaafar al-Barzanji ni katika wapokezi wa hadithi tungelimtaja Jaafar al-Barzanji kwa mujibu wa mizanu al-i'tidali ni muongo Jaafar al-Barzanji kwa mujibu wa mizanu al-i'tidali ni wa anaweka hadithi anafaka ingelikuwa ni mpokezi katika wapokezi wa hadithi kwa hivyo wanawavioni wetu sisi hawazungumzi msimuliaji anaposimulia kumpa hukumu yeye kwa mujibu wa jambo lile wanawavioni wanalihukumu jambo na sisi hapa tumekuja kuhukumu jambo na mimi nawaambia na yeye hawezi kunibadilisha vile ninavyotaka mimi mimi swali langu ni hilo hilo paip wewe kama unao jibu mimi kubadili mimi sikuati kwenye nukta mimi najua waikimbia kwa sababu gani mimi mwenyewe najua ukimbia kuna mahali nafungua najua waikimbia kwa sababu gani sasa mimi hapa nitakuambata hapo hapo mpaka ufungue vitabu useme ama usiseme useme sijui wewe jibu tu sijui kisha uone nitakwambia Nasema hivi hakuna kitu katika vitabu vya kielimu kinachosema hivi anaposimulia mtu si yeye ni mpokezi yeye kama Jaafar al-Barzanji si mpokezi huyu kasimulia kitu huyu mtu hukumu yake nini muda wote tunaochukua huu kama ungelikuwa una kitu si ukilete tu hicho kitu kipo wanaviona nasema huyu atabakia kuitwa hivi Kwa vile hili swali limehalifu misingi ya kielimu unamjadili mtu ambaye si mpokezi baada ya kujadili kitu hili swali halina misingi ya kielimu kama hujui niambie sijui tu basi mimi kuondoka hapo siondoki kwenye swali langu basi ondoki ndugu zangu naomba nijenge swali naomba nijenge swali ili kufupisha huu mzozo ndugu yangu unazungumza kitu ambacho hakiko katika vitabu hakiko katika vitabu kitu gani huyu Barzanji si mpokezi katika wapokezi wa hadithi yeye kapita pahala akasoma maelezo kayachukua kaja kayaleta hapa huwezi kuuliza swali wanawavioni wa mustalahul hadithi mustalahul hadithi haimhusu Barzanji yamhusu aliyopokea riwaya mvitu viwili mashariki na magharibi Hicho kitu hakipo. Shatuambie kipo. Toa hukumu kwa haya maneno ni uongo. Taib. Sasa mimi husema hadithi ni munkar. Na wewe wakubali kwamba hadithi ni munkar. Mimi husema hadithi munkar haitumiki. Thibitisha kwamba hadithi munkar. Atoa dalili kwa ni uongo. Si masala kutumika tuko katika uongo. Jamani leteni ile picha ya ile grupu yao.
Hebu tusaidie na ile picha ya mada iliyoandikwa uongo. Usindesema sala. Cha barzanji. Uongo. Hapa wewe wajua sisi tunajadili mada gani? Hii mada tunaojadiliana. Mada tunaojadiliana ndugu yangu wajua. Nilimrudisha huyu kwenye mada nilisema hivi. Hebu sema wewe mada gani? Tuwajadiliana sisi hapa. Uh-huh. Hapa. Uh-huh. Uongo. Sikutumika. Uongo. Uongo. Tuwazungumzia uongo. Siondoki kwenye suali. Siondoki. Kwa hivyo tuangaliane tu hapa. Siondoki kwenye suali. Wewe endelea kuambia watu hivi. Huyu nimemuuliza swali hajafanya nini? Hajajibu. Ulimwengu unasikia kwamba Muhammad Bachu kauliza swali hajajibu. Na washamsikia Muhammad Bachu akasema nini kuhusu swali. Mimi sasa nauambia ulimwengu. Jamani ulimwengu mwashuhudia. Namwambia huyu maneno haya. Haya maneno haya. Na kuuliza wewe waenda Maulidini wayasoma haya maneno. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية هيا منينو واتو شاسكيا سوالي لاكو ميسكو لجيبو واتو شاسكيا دنيا نزيما هيا منينو وكيا سوما وي وكاتو مكاماتا كتابو شبرزانجي ومسيما منينو يا كويلي أو ومسيما منينو يا وونغو كما نيا كويلي نثبتشيه كشريا وسبابو kitu chochote unachokizungumza kuhusiana na mtume sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi kitisha sheria sema sijui sema swali langu nilokuuliza sijui hebu sema sijui sasa hivi angalia mimi nitafanya nini nasema hivi mwambie nasema sijui asiseme mimi sijawahi kuisoma kwenye vitabu nasema hivi sema sijui narudia tena swali langu kwa sababu dunia inanisikia sio lengo langu wewe lengo langu ni dunia inisikie swali linaulizwa hivi mtaani kwetu kazaliwa ng'ombe ana vichwa hivi mfano natoa kazaliwa ng'ombe na vichwa vitano mfano sisi tuenda kwa shekhe kumuuliza swali nisikilize swali shekhe wana wa vioni wa fikhi wamesema nini ng'ombe akizaliwa na vichwa vingapi vitano swali la kwanza hilo swali la pili nini hukumu ya anapozaliwa ng'ombe ana vichwa vitano aliwe asiliwe ukiuliza hukumu mkitu mbali na ukiuliza wamesema nini mkitu mbali shekhe huyo atajibu Hilo swali hakuna maelezo ya wanavioni kwenye vitabu kwa ng'ombe aliozaliwa na vichwa vingapi? Maelezo hayo hayapo isipokuwa hukumu yake tutatoa hivi kwa mujibu wa tukio lililotokea. Hapa nazungumza na watu ambao wananielewa. Wewe umeuliza kitu umekidhibiti wanavioni wa mustalahul hadithi wanasema nini kuhusiana na hivi na kujibu hukuniuliza hukumu wewe. Yayo maneno. Umeniuliza wanavioni wanasema nini? Misi ya wahi kuona. Kama ni kweli na haya yaliomo katika barzanji, yanafaa kusifiwa hivyo. Umeletwa hapa uje uthibitishe hilo. Lakini yaonekana ndugu yangu, kama ninavyorudia kusema, ulikaririshwa kitu. Au ulikariri kitu, afwan. Ulikariri kitu, na ukasema hiki hapa hiki, ndo nakwenda na hichi hichi mpaka mjadala uishe. Alhamdulillah. Nimekusha kutoa maalumati mawili matatu, ambayo haya kutakiwa kutolewa hivi. Takiwa tujibizane hoja. Lakini kwa sababu watu wanasikiliza na bando zao siende bure, mimi nimemaliza. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi. Mimi ndo mwenye kufunga. Yani watu wamekaa wanataka kusikia leo. Wanatakat bihamdi. Wanyama walitamu. Nisi mwataka kuonesha utukufa mtume? Kama tunafutaka kuonesha sisi? Sallallahu alayhi wa sallam. Mimi mwataka kuonesha utukufa mtume. Na wewe mwataka kuonesha utukufa mtume. Toya jadili haya. Mkweli utukufu wa hivyo. Utukufu huwa mtume sallallahu alaihi wasallam alipo ilipoingia mimba mbuzi paka nani samaki baharini wakaambiana unayo habari wewe bado sina mie mimba imeingia leo huko sawa haya maneno haya ni maneno ya kweli wanashuhudia watu wana akili timamu wanaona wewe unashindwa kutetea ukweli au uongo wa kilichopo katika barazani waqul ja الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا